Nitataja viongozi wote wa Makete na wale wa matajiri wote na wataja hapa siogopi nani wala cha nani. Wakinga wenzangu, mkiona Makete haiendelei, haina maendeleo, wa kwanza kuwalaumu ni hawa. Wa kwanza Samia Sanga. Yesu. Wa pili Diamond Sanga. Wa tatu Alibaka. Sio Alibaka huyo, sio Alikiba. Kabla mjamlaumu Festo Sanga, wa nne ni huyu Carson, Carson Sanga. Kabla mjamlaumu Festo Sanga, wa tano ni huyu Futa Bay Sanga. Na kesho nakuja kuwatajia viongozi wote na matajiri wote, listi ya matajiri ya Makete wote, na taja sio kopi ya tajiri cha nani, wa kwanza, wa pili, mpaka wa mwisho, mpaka mimi.